Inakuaje ukuaje? Mimi niko safi. Kwa majina unaitwaje? Mimi naitwa Jojo Aero. Wewe manake umesikia mjadala ambao tuko nao, kivyako tu serikali inakupelekaje? Hainipeleki mbaya. Kwa sababu tunajua maisha bora tu jitume, maisha inaendelea. Lakini usikae hivi aidi ati serikali kusaidie, ushinde umelala kwa kitanda ungoje serikali kuletee unga ama chakula. Unajituma, maisha inakuwa safi. Mambo umesikia mambo ya sava mwenzako akiongea, nikimuuliza mambo ya sava tu. Ya maongezi ya kesho. Kivyako tu yani nataka kuuliza. Do you think sava inastahili kufunguliwa ama hiyo mambo iishe ama ifanywe? Najua tukitumia akili kiasi, ukiangalia hii maneno mnaambiwa ya sava sijui nini, hiyo ni personal benefit. Kuna ule mtu anataka kubenefit kutoka kwa ile maneno. Na hiyo imekuwa ni kawaida, tumezoea. Kila tukifanya election ya presidential, lazima sava ifunguliwe, sijui kura zimeibiwa sijui nini. Na siku hizi wa Kenya hatuna time ya kuwaste. Saizi ile time tuko nayo ni ile vitu itatusaidia. Umeelewa? Kama wangekuwa wanaongea kuhusu bei ya unga kuanguka, si serikali inaangushaga bei ya unga. Ni Mkenya ajitume, au vijana wanatumiwa hapa Kibera kurusha mawe. Hakuna mahindi inakuzwa Kibera ama Madhare ama Korogosho. Kama mtu anataka unga ianguke, achukue vijana kama wako na nguvu. Naona hata kuna vijana wanarusha hata karibu mawe karibu mita 10. Wapelekwe kwa mashamba za serikali ni nyingi. Walime watoe mahindi, bei ya unga ianguke. Unaona? Lakini usifikiria ati uvae sufuria kwa kichwa ama upiga sufuria bei ya unga itaanguka. Bei ya unga yangushagu na kupiga sufuria ama kupayuka ama kuchoma tairi ama kugonga gari ya fulani. Ni watu kujituma. Au vijana wanatumiwa Kibera wapi wapi? Watumwe kwa mashamba. Serikali ina mashamba nyingi. Wafanyiwe irrigation, walime mahindi we nyingi, bei ya unga ianguke. Labda manake wanasema serikali ndio imefanya gharama ya maisha ikapanda. Wewe tu kivyako, do you think hii serikali tu yenye mnatetea saizi kama wewe unaitetea ndio imefanya maisha ya gharama ikakuwa ngumu? Mtu asikudanganye. Kuna vitu tunaitaka natural factors. Saizi tuseme kwa mfano, saizi utoke utembee, ni wapi utakuta kuna mahindi ambazo zimepandwa kwa sababu ya mvua? Serikali kuna mvua inanyesha shaka? Sema hapana. Tunaona. Na ukitembea karibu dunia mzima, maisha iko hivi. Kwa sababu kuna uhaba ya mvua nini, unaelewa? Lakini ukiangalia mtu kama president yule tuko naye, ameanza kupanda mti kutoka chini. Wakati ameangusha bei ya fertilizer, ni kumaanisha rate ya production itakuwa chini, si ni kweli? Unaona? Na chakula ikipatikana, sasa hizo ndio bei ya unga nini itateremka. Unaona? Lakini watu wapige masufuria, wachome tairi nini, haiwezi angusha bei ya nini ya unga. On top of that, sava haisaidii Mkenya, inasaidia mtu personal. No. Kwa hivyo maneno ya sava, waache kutumia pesa zetu ovyo ovyo wakishinda wakifuatana maneno ya sava. Na among the things ambazo zinastahili kufanywa ni kuongea about the cost of living ambayo pia watu wa government wanakataa. Do you think cost of living wakiongea kesho kuna vile opposition itakuwa na an idea on how they will reduce the cost of living? Wacha nikwambie ukweli, hii watu kama wangekuwa wanataka cost ya living ishuke, si kwenda kukaa kwa vikao kukaa chini. Wangekuwa wanakaa chini wajaribu kutengeneza projects ambazo kama ni wale vijana wako idle huku, zile projects ambazo zinaweza shikilia kila mtu apate kashilingi kwa mfuko. Unaona? Ukiwa na shilingi kwa mfuko, hakuna vile utasikia maisha ikiwa ngumu. Maisha inakuwa ngumu kwa sababu una kitu kwa mfuko. Unaona? Na government ndio imenyang'anya vijana kazi mtaani na vitu kama hizo. Kazi ya vijana mtaani ilikuwa ni project ya ma big fish kukula. Kwa sababu kuna vijana wengi sana hapa walikuwa wanafanya hiyo kazi. Unakuta kijana anafikiwa na shilingi 400. Serikali imetoa adhabu, si ni kweli? Yule mtu amekula hiyo 600, kazi gani amefanya? Hata mimi kama ningekuwa president, the same thing, hiyo kitu ni kwanza ningeondoa. Kwa sababu ilikuwa tu ni kama nini ya kukula tu pesa. Labda ningeondoa, badilisha jina ama ningeondoa fanye nini? Iondolewe kabisa. Kama vijana wanataka kusaidiwa, anze project kama hizo zimeanzishwa na president saizi, unapewa loan, mnashikana group, mnapewa loan, mnajaribu kujiraise, unaona?
Lakini hii ambayo unakuta sijui ni kazi mtaani nini, kuna wale mabig fish kadhaa wana benefit. Unaona? Haini watu wakipishikana masako nini, serikali inawapatia nini, saizo vijana wataweza kuinuka. Eh. Na labda manake ukiongea mambo ya loan, si kila mtu wako sawa kibiashara, si kila mtu wako sawa nini, wengine wako sawa kuajiliwa, hawataki mambo ya biashara. Kwa wale ambao hawataki mambo ya biashara wanataka kuajiliwa, labda serikali iweze kufanya nini ili waweze kuwapatia vijana ajira nyingine apart from kuwapatia loans? Chenye wanaweza fanya serikali, wanaweza tafuta project kama za wajenge makampuni nyingi nini nini. Vijana ambao wako na qualification wanapata kazi, wale hawana qualification hawezi kosa hata kazi ya kufagia, unaona, kazi ya watchman, unaona, kazi ya kusupply nini, hata kama nizo product zile zinajengwa kule, unaona, hawezi kosa. Labda maneno yako ya mwisho tu, nataka nikuulize swali ambalo ni unijibu tu kwa ufasaha, manake kila government ama kila president anakuanga na fault yake. Wewe by now umeona fault ya president ni gani na unaweza kumwambia rekebishe aje? Mimi ile fault nimeona anafanya kupoteza time yake na kushinda ati wakikati ni sijui kuongea maneno ya handshake na nina nini. Saizi sisi wa Kenya tuna hoja ya masava nini, tunataka atusave kwa sababu hata tumeona nini yake imeanza. Unaona? Tumeanza kuona kuna ile mizizi ameanza kutuwekea kwa Kenya. Saizi labda tu kwa kuuliza, president ako Mlima Kenya for 5 days, na zile project ambazo tumeona anafungua ni project watu walikuwa nasema hata ma MCA wanastahili kufungua, kama project ya maji, hizi maji ya tap nini, vitu kama hizo. Kivyako tu, do you think hizi project ambazo anazifungua na watu wanasema ni project ambazo zilikamilika wakati wa Uhuru, ni project ambazo anastahili kuwa anazisindua yeye kama president? Anapaswa kama president, yeye ni prefect wa kuangalia ama monitor wa kuangalia ile zile project ziko ndani ya serikali zinafanyika. Unajua anaweza kuwa amekaa ofisi anakuja anaambiwa mahali fulani tumefanya hivi na hivi na hivi. Ofisi ni forgery, si ni kweli? Kwa hivyo anafanya the right thing. Tena kazi yake iko kwa ofisi, kazi yake iko grassroots, aone wale wananchi wa pale chini vile wanaendelea, ili ajue ataanza kutusaidia kutoka wapi. Haizi kusaidia watu wakiwa hapa Nairobi. Anaingia grassroots, anajua shida ya Murang'a, shida ya wapi ni, unaona, saizi wataweza hata budget kifanywa, anajua mahali fulani kuna shida, unaona. Nataka uangalie kamera uongeleshe Raila dakika moja na uongeleshe president dakika moja. Uko kwa kamera, sawa. Bwana Raila, tupatie tu time, si tufanye kazi bwana. Hatuna time ya nini, ya hizi marayo tuna nini na nini. Tulee watoto wafike kama wale wako wamefika, na si tuendele na maisha. Na president? President, naweza mwambia tu keep it up, jikaze, kazi utafanya baba. Na mtu asikusumbue kichwa. Sisi tuko nyuma yako na tulikutrust kutuendeleza Kenya. Ndio ilifanya tukupatie kura. Asante sana.